Unu la banas mudha mangengele wenu mwana muyini mwebwa mwekuwa nzukulu kwa mbele ngi kwa tangwa nanga twana kwa edanga ni mutangi ye nicho kitumingu mokethia nasi bwana Yesu asifiwe mwana Yesu asifiwe tena nye mitaboni nukengekuwa Mungu ya nandumenda teko mweni kanasa ila mbingi mwewe ngawa na waitu nundu nini sini mungu ya ndakuwe kuma wala uwe. Baitu ni nano iwe ni ngengele no ngunite nga ya mau. Nevia nda pana ndosye ni usitwe ni mutua na kambune yake nga meambia. Nevia CHV sitende menga meambia. Nevia shawa ita auga nga meambia. Baitu. Miaka yadala ekumi mayambeza sienu tangange billion 130 si mabune maume na itumeze kwa masitwa mbaitu ni endo mutabia kana mwandu ikithia senator wenu chuma chukite ni vinga mekie mbui makese la baba ambete ngalangala nondo na mwela ndonu vike awa mbwingi ngo mbaitu ni enda ni niki embeza isu ndolo keluma ni koloka nye wezi kaenge Baito mwiai no tweki nweki chama eyo Nikola yonde ile ina mbeza zienu ni emeiwe ni kivela maleti ni wana si na saini ya mbeza zienu ikaewa atatania na usemba nyanzi okawa ita aya melwa au mea kwa mbu au ndo maumea au na langi onde mana ya mbeza zienu onde meumea kwa mbu nundu mwiai ni waisie ando mama zako ni tuthinite muno na enough is Na nundu nutuoneka niye na atuete mwana. Mbaitu ngele no ya kwani ona ningu ya ndhi yuyu. Nitwika seneto temi no utaka no amu no. Nundu ningu ati ya ndututo no thuku maimwe. Mbaitu muikane ya kandisena mikola. Ngatinda yangu nite ngengele ndiku ni ambama tuita yu ya ndhi. Zioka waita. Mamu mangie kuku onde matuma ni muenda. Mayasi ya ni muwasa muno tandu ya na weno muwasa. Mayasi ya matuma nene tamborana na muno manene ange walilia. Lakini mola ni umana kendo kemwe. Masi yoka masi andeze kikamba. Baitu mwimanda mwalimu wa kikamba kana mwimanda gabana. Mwimanda mwalimu mubundi asia bala vivi. Bala tuwa vivi asia mavui mama vui vavie mvu utowa mbubenzeko. Mwimanda mwalimu mubundi asia kakoki kokia kakikakoki ya kukwi. Tukio kokika kwita koko kaka kikange kaka ko kana mwemanda ngabana mwemanda mwalimu haya mame mimi momo mu ndio kawaita mwei wa mumbia na kidute chake a mumba e mwasa muno akone ya mathina maito basa a mumba ya matuma nene ake wa mathina on there a sio ka munenga uyu mwingi muno safaricom ewa safaricom Mpese le kuteza siyo mundhu katumu wakano katuma. Neo waetie Kenya. Neo waetie please call me. Neo waetie bulisa. Mwana osuti mwe. Anadhu kumakwa uru kenyata nuku mwele siya neka atakuo. Mba ito tuikabiti siye bau. Mba ito tuikabiti siye bau. Tuwezi yokoeka unde ya masaku. Zioka waita ni musomu nesa enandigiri ile. Mbaka masters. Suluoyo Florence Mwangangi ena ndigiri ile sia usoma sia mea mpaka masters ngengele ya bana smudhama ena ndigiri ile mpaka masters mwimanda kindu kingi utewa juju meba mwimanda kindu kingi utewa juju meba ni mtu atubu ao cha mwiso ni nadhamie kamine katemie kidanga de kukamba na ya kaisonga na kila ni ungamete na Azimio la Umoja alama ya kwa ni sungwa ni sawa sawa President waito ni Raila Amolo Odinga. Hebu nione kwa mikono watu wa Raila Amolo Odinga. Acha nione kwa mikono watu wa Waitanzioka. Eka inone kula siya ngengele ya bana zimodama. Mwe yotwewe.